wamekuja kupiga hata karata hapa ndani. Alafu mnasema ati tunawezi. Mnaibiwa kuku. Juzi nilisikia kuku zilikwenda sijui ni 30 hens. Kebabe. Na caution zilichukuliwa. Hao ni wezi, ni watoto wenu tu. Ni watoto wetu wamefanya hayo. Haya. Juzi pia hapa kijiji chetu pale juu. Atinasikia kuna kuvunjwa kwa nyumba siku hizi. Tunaendelea wapi? Tunaelekea wapi? Ni we, ni sisi wazazi kutunza watoto wetu, kuwaonya na kuwaweka kwa njia nzuri ili tuweze kuzuia mkono mrefu. Mkono mrefu una suluhu kutoka kwa wazazi wetu ama kwa wazazi sisi kama wazazi. Nambari ya pili. Sijui kama osisi yako hapa. Ninaomba kwa ishani yako bwana osis. Na osipidi kama yuko. Tuwe na patrol, nasikia kuna patrol kutoka Mugonga mpaka Kenyenya huko. Na tunaomba patrol yue katikati hapa. Kusudi kuna wasaa wa hawa watu wa kuvunja nyumba wanazopita. I know that this kijiji wanasikia kuwa na community policing kama ni history kwao. Sijui. Mbwata community policing ila? Hamuna. Because sasa, chains of command haiko. Hiyo ndiyo sababu, wezi wamekuwa na mizizi ya kwe, wamekuwa na nguvu ya kweza kufanya kazi zao. Naomba patrol, tuwezi upata patrol katika kijiji hiki. Asante.